wakati ule ule wimbo hapo umerekodiwa vizuri hata kidogo jamani ilikuwa mbofu na wakati nilipatana na yeye na kaweza kusikiliza wimbo wangu hata kama hakucheza ule wimbo alinihakikishia ya kwamba wakati nitarudi studio na nirekodi wimbo wangu mwingine haunihonyumete na niho ndarekodire wimbo rwitagwo Jesu ndahoya kurathi muonewe actually recording ya wimbo wa Mother of God Kennedy ahedeyo ni neema tu na wakati nilikuja kwake na nikamwambia kama unakumbuka ulinielezea alinishika na alitii maneno yake aliyaniambia ya kwamba ukirekodi wimbo mwingine na urekodi vizuri nitaileta kwa Joy Bringers na hivyo ndivyo ilitendeka mambo mawili niliyoyapenda kutoka kwa baba na niliyaiga kutoka kwake na niliyatagua kitoko kwa group ya kwamba vile dadi alikuwa anatembea tukipatiwa lecture ya vile program itaenda na recording itaenda wangapi wanakumbuka na kakoti kazuri sana kasafi kamepigwa pasi yenyewe yani alikuwa kwa level yake mwenyewe smart sana kwa hivyo lazima tugeaiga pale ili tuwe kama vile alivyo Bwana asifiwe na excellency ya kwamba kila kitu lazima kifanywe kitaratibu kama hivyo nimesema kwa sababu ya wimbo wangu huku umerekodiwa vizuri aliweza kunielezea vizuri kidogo akiniambia haya na haya na haya na watu wale wanaangalia lakini nimekuhakikishia na alinishika mkono alileta wimbo wangu sio mara kadhaa na kupitia hayo akaniingiza katika nyumba yake familia yake katika harusi ya Tere ilikuwa pare tumefanya mambo mengi na ninashukuru sana kwa siku ya leo so wakati nilijua ya kwamba siku ya leo lazima tuwe hapa nikasema kweli baba alifanya kitu na alibadilisha maisha yangu na wengine watu hata maybe wengine wajui kungara kule tunangaranga ilitoka wapi ni pale tukiangalia mtu na alikuwa mzee yani anangara kuliko vijana na sisi tukaamua jamani wacha tukae vizuri kwa hivyo dadi nashukuru Mungu siku ya leo nikiona Mungu vile amekuweka na uko salama na bado ni wewe ule ule mama ni ule ule au hajazeeka badadi uko sawa Bwana wabariki na azidi kuwainua na tunawafurahia we celebrate you wherever we are celebrated we remember what you did in our humble beginning the Lord bless you so much amen simbarikiwe hallelujah